Mimi nataka nionge hiyo manda ya mwisho umesema. Sisi watu wa Mount Kenya tumekuwa tumefaidika sana na serikali kushinda Wajaruo. Hata umekuwa specific na Wajaruo. So mimi nataka kuwa correct. Jana Moses Kuria kama minister wa trade amekuwa Nyanza kuwafungulia industrial park. Juzi mnasema maendeleo inaletwa kwetu. Juzi mmefunguliwa airstrip. Niliwaambia huko kwetu Mount Kenya hakuna airstrip hata moja. Hamuna. Last month umefunguliwa ingine hata huko Kakamega. Sisi watu wa Mount Kenya tukiitisha maendeleo, hii serikali mnasema tulichagua, tunaambiwa vijana wapange line tupewe mchere na avocado. Na mnatuambia tuko katika serikali. Mnatuambia tuko katika serikali. So nyinyi mkisema sisi tuko katika serikali, mimi niko hapa kama mtu wa Mount Kenya ku approve sisi hatuko katika hii serikali mnatuambia tuko. Na hiyo kuna manda ingine nimesikia umesema mnataka William Ruto anataka reshuffle. 2 minutes. Lakini reshuffle mimi ningekubaliana nayo. Atoe kijana mmoja ambaye mamake amemlea ana adabu. Lakini akimpeleka nyumbani mamake kwanza mpea adabu tena amrudisha. Naitwa Moses Kuria. Jua kuna vile utatuambia utaenda pale Mount Kenya ukampu useme kuchagua Raila Amolo Odinga ni kuchagua kehe. Lakini wewe tabia zako ni kama za kipii. Sisi watu wa Mount Kenya umetuaibisha. Unataka kuleta ukabila wa Kikuyu na kabila zingine. Unatusi Raila Amolo Odinga, unatusi viongozi wengine ambao si wa Mount Kenya. So Moses Kuria kuwe number one aende nyumbani. Na mamake akifika huko mtafutia adabu na akikosa mlete kwetu. Tumpea adabu arudi katika cabinet. Nikimalizia summarize. Kuna hiyo point nyingine ulikuwa unauliza spending. Lakini mimi nimeshangaa sana. At the office, executive office of the president inatumia 1 billion katika kitu inaitwa foreign trips. William Ruto umezunguka sana hii dunia. Hakuna mahali hujazunguka. Lakini hakuna benefit tunaletea wa Kenya katika hizo foreign trips tunafanya. Pia kuna internal trips ambazo unafanya na mingi ni zile unapeleka Mount Kenya. Na mimi nataka uniproof. Kama uko hapa na unajua William Ruto ashaipeleka kitu inaitwa Thanksgiving kwao. Zile Thanksgiving mingi anapelekanga Mount Kenya. Huko ndio najua kuna vigege. Kuna wajinga huko wataenda kuwa convince. So hizo pesa zote zimepotea huko Mount Kenya. So nakuuliza William Ruto, Next time enda Facebook live. Zile pesa unapeleka huko katika trips huko Mount Kenya, tuletea sisi watu wa Mount Kenya. Hatuna fertilizer ya majani chai, hatuna fertilizer ya kahawa. Mchere yetu huko Mwea sahi tunasuburua na vitu inaitwa snails. Tuletea huko tusaidike. So mimi naambia hivi wa Kenya wenzangu, ukikuja hapa kupiga ati serikali tuko sisi watu wa Mount Kenya tuko kwa serikali. Sisi ni watu wa kupewa mchere na avocado tunakalishwa chini. Asanteni sana.